tunashukuru Mungu ya kwamba baada ya kampeni kali na watu kuteseka wakiomba kura wakati huu wa msimu wa kiangazi, na Mungu akatusaidia tukaweza kuingia. Kesho governor mteule ambaye ni Susan Kihika, kesho atakuwa anaapishwa pamoja na magavana wengine nchini, na kesho itakuwa siku kubwa kwa sababu UDA itakuwa sasa inachukua uongozi wa county hii ya Nakuru. Na tunamshukuru sana Susan Kihika kwa kuwa miongoni mwa wale wanawake saba ambao wameweza kung'ang'ana na kuchaguliwa. Na mimi naambia ya kwamba wamama ambao wako, usigoje ati wewe ni mtu wa kunominatiwa. Inavyo hata wakati unanominatiwa una hiyo hadhi kubwa. Kwa hivyo mtu ambaye ana struggle anaweza kuendeza na kugua governor, sisi tunamshukuru sana na tuna imani ya kwamba yeye atatupeleka pahali ambapo pahali kiupeo. Kumbuka Nakuru imekuwa city, kwa hivyo pia kibarua ni kikali. Kwa sababu pia tunataka Nakuru iziwe kama city zingine. Angangane sasa na city za nchi za India, New York. Zamani Nakuru ilikuwa very smart. Zamani ilikuwa ukija Nakuru watu walikuwa nasema it is the cleanest town. So tunataka kurudisha hiyo hadhi. Waweke iwe clean, alafu mambo iende sawa. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri na najua ya kwamba yeye ataweza. Ili nao wamama wengine wakiendeza county vizuri, wamama wengine next time watakuwa 10. Lakini wakiongoza vibaya, bas watakuwa wameua wamama wengi ambao watakuwa. Lakini kwa sababu mimi najua ya kwamba tumechagua na hiyo ni ready ambaye atawezana na hii mambo, ataweza. Ili aweze kulete mambo ambayo town iwe mzuri, magari iwe pahali yake, fire station irudishwe, watoto wa street children watengeneze hizo institute pahali watoto wa street children watawekwa, asiwe naye na asifuate mtindo wali wa kuchukua watoto na kwenda kutuma kule Chemosusu. Sasa yeye achukue apeleke shule. Kwa sababu hiyo ndio ninafikiria, alafu alete utaratibu mzuri wa magari kuingia na kutoka ili jiji letu lionekane mzuri. Tunataka lionekane mzuri kuliko Kisumu na lionekane mzuri kuliko Nairobi ama Mombasa. Kwa hivyo, na kwa sababu watalii pia watakuwa wengi kwa sababu ya lake, pia hiyo lake awagalie, na alafu hiyo lake hakikisha ya kwamba pesa zote hazirudi kwa national government. Pesa kidogo zirudi hapa, pia pesa za kupanda mlima Longonot na huku kwingine zirudi pale Jiodhamo. Pia izuia serikali imechukua sisi, hatuna stima. Sisi watu wetu wanang'ang'ana ili hali mvuke inatoka hapa, stima inatoka hapa. Kwa hivyo governor nafikiri ana jukumu kubwa kuhakikisha ya kwamba sasa yeye, kwa sababu yeye anajua kupigana, anajua hii alikuwa soft groves, lakini sasa hii yeye angangane tuhakikisha kwamba watu wetu wana stima, alafu kuhakikisha ya kwamba rami imekuja kwa mfano kule Maela na rami nyingine ambayo inatokea pale Kinugi ikielekea kwa ile fish market tunajenga. Kwa hivyo akiwashafanya hivyo, nafikiria mambo wakati huo mwingine itakuwa rahisi.